kamuda Mungu akaniambia nahitaji unitumikie. Kwa hiyo siri namba mbili ni nini? Siri namba mbili ni ku maintain relationship, ku maintain mahusiano. Watu wengi hawajui ku maintain. Prophet Cole, how do I maintain? Nawafundishaga watu kila siku, naambia neema unayoitegemeza ndio neema inayokutegemeza. Mafuta unayoyabariki ndio mafuta yanayokubariki. Huduma ambayo umejitolea kuitumikia ndio huduma ambayo imejitolea kukutumikia wewe. Yaani kama wewe ni mtoto, mimi nilikuwa hata situmi mbegu, nilikuwa situmi sadaka, nilikuwa sifanyi chochote, nikadhani tu mkono wake siku ile maisha yangu bie. Kumbe natakiwa ni maintain au nitunze ule uhusiano kati yangu na nabii wa Bwana, nimtembelee, nimsupport kwenye huduma yake, kwa sababu katika Biblia nasema heri mkono unayetoa kuliko unayepokea. Kwa ipo heri au kuna nguvu pale ambapo unatoa kuliko pale unapopokea. Kwa unapotoa unaonyesha kuheshimu na kupenda unachokifanya. Yaani nikikupenda nitakutegemeza, nikikupenda nitakutunza. So hata kwa kidogo changu kile, mimi nilikuwa mchoyo, nilikuwa stoi. Hata kwa kile kidogo, hata 2000 yangu nilikuwa siitumi Zimbabwe isupport kazi ya Mungu. Kwa mimi nataka nguvu za mtu wa Mungu, nataka neema aliyobeba, nataka kila kitu, ila mimi sifanyi chochote. It doesn't work like that. Kwa nikapoteza kila kitu, maisha yakawa ovyo, nikarudi chuo, maisha yakayumba, nikawa frustrated sana miaka kama mitatu. Jesus, my dearly, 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 dearly.